Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ufupi sana katika zoezi la kuwakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwenye kata yetu ya Kaloleni. Tumeona wanafanya maboresho makubwa ya kituo cha polisi Kaloleni kwa ajili ya kuhudumia vizuri wananchi wetu. Tunafahamu hapa ni katikati ya mji wa Arusha. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha. Kwa hiyo majengo yote, huduma zote za kiserikali lazima ziakisi jiji lile la kitalii. Kwa hiyo kwa namna ya pekee mimi nikupongeza sana OCS kwa namna ambavyo mnafanya maboresho na kuendana na hali ya jiji letu la Arusha. Lakini tulipata wito wa kuwashika mkono baada ya kupata request yenu, akuguswa na namna ambavyo mnakwenda kukarabati kituo hiki cha polisi, basi tukasema tuchangie kidogo tofali kadhaa ambazo zitawasaidia katika maboresho ambayo mnayafanya, na tutaendelea kuwashika mkono. Lakini kwa niaba ya vijana, tuhakikishe kwamba tuko pamoja na ninyi na tuhakikisheni kwamba tutawapa ushirikiano wa hali na mali ili kata yetu ya Kaloleni iendelee kuwa salama, kwa sababu kama tulivyosema ni jiji la kitalii na Kaloleni ndo senta ya jiji hapa. Usalama ni jambo la msingi ndani ya jiji letu la kitalii. Tumeona hata mkuu wetu wa mkoa anafanya jitihada kubwa sana kuboresha ulinzi na usalama. Tumeona viongozi wote katikati ya jiji letu la Arusha wakipambana na ulinzi na usalama. Tumeona wameweka makamera. Sasa ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya polisi vinakuwa vinaakisi hali ya jiji letu la kitalii ili wananchi wapate huduma stahiki zenye kuendana na hadhi ya jiji letu la Arusha. Niwashukuru sana ndugu zangu wote, nikushukuru mzee wangu mzee Msaka, katibu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni, kwa kuungana na sisi umoja wa vijana katika zoezi hili kubwa. Nikushukuru mwenyekiti wangu wa mtaa, kaka unaopiga mwingi sana, na sisi tumeambiwa hakuna mitano tena, lakini tunakuombea kila laheri kaka. Tunakuombea kila laheri, na ikifika kesho kutwa basi na wewe jambo lako liwe laheri sana. Ndugu yangu David, mjumbe wa baraza, na mimi nakushukuru sana kaka. Kakaangu Ismaili, mwenzangu mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata ya Kaloleni, nakushukuru sana kaka. Ndugu yangu Steven, na kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa sehemu ya kuhakikisha jeshi letu la polisi kata ya Kaloleni linapata ushirikiano wa hali na mali. Mungu awabarikini sana, tuko pamoja sana. Asanteni sana. Nashukuru mwenyekiti. Jina langu ni Severini Morris, OCS Kaloleni. Ninashukuru kwa msaada wenu wa tofali. Tunaboresha kituo. Kituo ni cha kwetu wote. Tunahudumia wananchi wote wa Kaloleni na maeneo ya jirani. Kwa hivi tunashukuru sana kwa ushirikiano, kwa sababu bila ushirikiano hatuwezi kufanikisha. Kwa hiyo nashukuru sana, na nashukuru kwa kuhamasika kushirikiana pia kuboresha kituo. Kituo kinatakiwa kiwe kizuri ili tuendelee kutoa huduma vizuri kabisa kwa watu wote, na watu wote wakifurahie na wafurahie huduma ambazo zitatolewa. Ninawahakikishia wananchi wa Kaloleni wawe na imani na kituo chao, kwa sababu tutawahudumia vizuri, tutawahudumia kwa haki ili kila mtu aweze kufurahia kituo hiki kuwa hapa. Kituo kimewekwa hapa kwa ajili ya kusogeza huduma, basi huduma hii iwe yenye tija. Tutoe huduma yenye tija, watu wote, kila mtu anakaribishwa aje hapa apate huduma ambayo ataifurahia.